mwalimu mkuu na wanafunzi kwa ujumla wamenisomea risala zao. Na risala zao zote zikielekeza juu ya upungufu wa madarasa, lakini wameeleza juu ya upungufu wa madawati, wakaendelea kueleza juu ya upungufu wa matundu ya vyoo yaliyoko hapa, lakini wakaongeza zaidi juu ya ukamilishaji wa nyumba ya walimu ambayo imedumu takribani miaka 20 iliyopita. Sasa leo, kama nilivyosema, kwa umaalumu wake nimekuja kuhudhuria hapa nikitaka kuongea na wazazi wa watoto wetu hawa walioko hapa ambao leo wanahitimu. Kwanza kabisa niwatakie kila laheri wadogo zangu na wanangu wote mliohitimu siku ya leo. Mwenyezi Mungu aende akawafanyie wepesi kwenye mitihani yenu, mfanye vizuri, na tumaini yangu ni kwamba nyinyi nyote mtaenda kufaulu. Uongo kweli? Nataka nitoe historia kidogo. Wakati naingia mimi kuwa mbunge, kulikuwa na changamoto kubwa sana ya madarasa kwenye kata yetu, kwenye shule yetu hii ya sekondari, shule yetu hii ya msingi Kakola B na A. Na nilijaribu kukaa chini, nikajaribu kuangalia, leo tunapozungumza hii 2024, ndugu zangu wazazi, tumesomewa hapa kwenye risala tuna takribani ya upungufu wa madarasa 43. Madarasa mangapi jamani? Madarasa mangapi? Ndio upungufu wa madarasa tuliokuwa nayo hapa. Lakini tumepetiwa hapa kuna upungufu wa madawati. Sasa kata ya Buyanguru kwa upekee kabisa, nilijaribu kufanya tafiti ndogo tu kwamba tunawezaje kuvuka na kumaliza changamoto ya upungufu wa madarasa kwenye shule yetu hii ya Kakola B na Kakola A. Nikaenda kwenye kituo cha afya cha Bugarama. Nilipofika mwenyekiti na viongozi wangu, niligundua pale Bugarama ndani ya mwezi mmoja watoto wanaozaliwa kwenye kituo cha afya cha Bugarama sio chini ya watoto 500 kwa mwezi. Ipigieni makofi wazazi. 500 kwa mwaka, ukichukua 500 ukazidisha mara 12, unapata watoto wangapi jamani? Maana yake ni kwamba changamoto ya madarasa kwenye shule yetu ya Kakola B haitakaa ikamalizika, isipokuwa tunatakiwa tuanze jitihada za kuandaa na kutafuta maeneo mengine, tuanzishe shule nyingine mpya. Leo lakini shule nyingine mpya tukianzisha ina takriban ya madarasa 12. Maana yake ukigawa hapo tuna shule zaidi ya 3 ambazo kimsingi kiusalama wa watoto wetu. Kwa sababu shule hii ukiangalia na takriban ya wanafunzi 1000 na ngapi? Wave 3. Hebu jaribuni kuangalia wazazi, tuna wanafunzi 3000 kwenye shule hii ya Kakola B peke yake, ukiacha Kakola A. Na ndio maana ni baada ya kuona kwamba tuna upungufu huo na wanafunzi wengi, kwanza kiusalama wa watoto wetu, tunatakiwa sisi wazazi na viongozi wa serikali za vijiji kwenye maeneo yenu mtenge maeneo ya kuanzisha shule mpya. Nilifanya jitihada mwaka wa jana kutafuta fedha kiasi ya shilingi milioni 605 kwa ajili ya kujenga shule ya msingi nyingine mpya. Shule ile imekamilika, tumejenga kabale, imekamilika shule ya msingi mpya, na tayari shule ile imeshaanza, lakini bado tunatakiwa tuendelee kuongeza shule nyingine mpya ili kupunguza msongamano wa watoto wetu kwenye maeneo haya. Kwa hiyo leo nataka niongee na wazazi na viongozi mlioko huko. Wakati tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, hapa naomba mnisikilize. Watoto oye! Wahitimu oye! Sasa mnisikilize niongee na wazazi, si ndio? Nataka niwaombe wazazi.